tutasoma 2 Corinthians chapter number 9 verse 6. 2 Corinthians chapter number 9 and verse 6. The Bible says, remember that the person who sows few seeds will have small crop. The one who sows many seeds will have large crop. You should each give then as you sense. You should each give then as you have decided, not with regret or out of sense of duty. For God loves the one who gives gladly, and God is able to give you more than you need. So you will always have all you need for yourselves and more than enough for every good cause. Praise God. Yeah, the Bible says here, for those who sow few seeds, they will have a small crop. So the Mungu said here, even in our normal life, whatever we do, let us sow what is good, and let us sow what is more. If it's prayer, wacha tukakuwa serious na maombi. Wacha tukaombe kabisa. Sio kuomba kidogo. The more you pray, the more you seek God, is the more you go deep and wide in the things of God. But tukififia kuomba, we find ourselves that our stores are halfway. But when we seek God and when we pray more, we find that even if you have prayed this maybe like for some years and you are not seeing the results coming out, don't give up. The Bible says God at his own time. Maybe utakuwa unaombea for some times and then mwana is like, God is not answering. God does not leave his rushes. One day or one time, that prayer, Mungu ataikumbuka. Atakuwa anaangalia kwa record yake, this person, yeah, sometimes alikuwa anaomba. So wacha nimjibu. So it's just a matter of being obedience and patience before God, and the Lord will do us good. And may the God bless you. Amen. Amen. Ni juhudi mzuri, naomba kwamba ikaweze kuendelea na muweze kuwafahamisha wanalika hao wengine wote. Remind them, invite them from all over the churches ambao hawaendi, ambao hawako na online church services. Wakumbushwe kwamba hapa tunaendelea na ibada ya online ya wanalika, wanaweza wakashiriki pamoja nasi. Ningependa tusimame kwa miguu yetu. Sababu ni vizuri sana tukisimama kwa miguu yetu. Kabla nitengeneze hiyo microphone. Microphone ikiendelea kutengenezwa, itakuwa vizuri ukiwa naye hapo. Ningependa kila mmoja achipeke mbele za Bwana kaweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya wiki njema ambayo Bwana ametulinda, ametuhifadhi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tulisema tutakapokuja kwa jina lako Kristo, lolote utakaloliomba utalisikia. Jehova jire Bwana, mimi nimekuja kuomba kwa jina la Yesu Kristo, upokee shukrani zangu kwa jina la Yesu Kristo. Umenihifadhi Bwana, umeniponya Mungu wangu, umenitendea mema, umenitendea makuu Mungu wangu. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mwenye nguvu na utukufu na uweza. Jehova jina kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ulisema utapokea shukrani zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ulisema ya kwamba Jehova jile Bwana, Jehova jile takapo kusanyika tukuabudu, tukuinue,
Tukutukuze na tukugramina wa zenta mitabuzika ya ndere kuzaya. Itakuwa baraka zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Nami Jehova jire katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Mungu. Na kuabudu Bwana wa mabwana. Nasema ni asante Alfa na Omega. Mungu usiye shindwa. Mungu usiye badilika mfalme wa mfalme. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Katika ibada ya leo Jehova jire Bwana. Tunapo Jehova jire Bwana majesi Mungu wetu. Tunapo shikamana ama tunapo shirikiana. Jehova jire Bwana na wale walio katika mitandao. Bwana wa majesi wanapo tutazama. Tunenee wote Mungu mwenye nguvu. Ili kwamba hili neno likaweze kuwafikia mahali popote pale walipo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Nasema ni asante maana wewe ni mwaminifu. Bwana nasema ni asante maana kuna kazi bongo zilikuwa zinafanyika wiki hiyo. Kuna kazi za bongo shetani. But I thank you my God. For you have delivered me from all evil works in the mighty name of Jesus. Asante kwa kuniponya na kazi zote mbovu zilikuwa zinafanyika wiki hiyo. Asante kwa kuniponya na mitego mibovu. Asante kwa kuniponya na mitego ya shetani. Nilitengwa na maneno ukanitegua. Bwana mabwana nilitengwa na chakula ukanitegulia. Nilitengwa na vinywaji ukanitegulia mitego. Nilitengwa na pesa ukanitegulia. Nilitengwa na maneno Bwana ukanipa hekima. I have all the reason Father this morning to thank you and to praise you Lord Almighty and to give you the glory and to give you the honor. Receive all the adoration for you and God. We love you and we worship you. Father, we honor you for your great mighty power. Asante kwa sababu unazidi kutenda mema. Asante kwa sababu unazidi kutenda maajabu. Asante Bwana, mimi nimekuja mbele zako kusema asante. Bwana wa mabwana, Jehova Jireh, kuna mahali umenitoa. Ijapokuwa Bwana wa mabwana, kulingana na moyo wangu sijafika mahali ambapo natamani. Kuna mahali ambapo umenitoa. Kuna ubali ambao umenitoa. Kuna utukufu ambao umenifika. Kuna aibu ambayo umeniondolea. Umeniponya magonjwa. Bwana pokea sifa na utukufu na heshima. Subuhi ya leo nakuinua Bwana. Sema ni asante Mungu wetu. Sema ni asante Mungu wa Bwana. Sema ni asante Mfalme mwema. Wewe peke yako unaweza. Nasema asante kwa Mungu wangu. Yeah.
Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza,
kuinua, peke yako nitakusujudia, peke yako nitakutukuza, peke yako nitalibariki jina lako, peke yako Bwana wa Bwana, peke yako Mungu wa miungu, takatifu ni wewe.
Oh,
Praise the Lord. The Bible says, and we all know this verse, that this is the day that the Lord has made. But David made a choice. Listen. David made a choice to rejoice and be glad in it. I want to be glad to remind you this morning that rejoicing is a choice. Praise the Lord. Being happy is a choice. Being glad is a choice. Thank you.
Ba, leo tunalipa deni ya 4000. Leta sadaka yako. Leta sadaka yako. Na usilete sadaka kama umekuja kama ni corruption. Ukujue sadaka yako. Usikuje kama ni hoko. Tunaleta mbele za Bwana. Leta sadaka yako. Ukiwa umeikujua vizuri. Pekelea kwa madhabahu. Sababu ndio ulikuwa unaleta. Siku leo ulikuwa unaleta. Nikabla siku mati. I want to say thank you so much for the people who are online. Bwana wabariki sana. Bwana watendee mema, Bwana watendee makuu. Thank you. Thank you everyone who is online. May God bless you so much. May the Lord do you good. May the Lord do you good and great in the name of Jesus. Amen and amen. Baada ya ibada nitafanya introduction kidogo.